Breaking news: Gideon Moi suspended from KANU party today by NICK SALAT General Secretary. Welcome to Taifa Trends News, and remember to subscribe. Katibu mkuu wa chama cha KANU kipenda Kenya African National Union chake Gideon Moi, mtoto wa rais wa pili Daniel Moi, amerusha makombora makali kuelekea kwa bosi wake Gideon Moi kutokana na hatua ya kuweza kumtimua kwa chama hicho cha KANU kama katibu mkuu. NICK SALAT aliweza kusema kuwa bwana Gideon Moi hana mamlaka ya kuweza kumngoa chamani, na kusema kuwa kama yupo mtu anayepaswa kuondolewa kwenye chama hicho cha KANU ni Gideon Moi. Hana mamlaka yoyote ya kuweza kunitoa chamani. Sisi sote tunayo mamlaka ambayo inatoshana. Bwana NICK SALAT ambaye ni katibu mkuu aliweza kutema madini yake kupitia kwa barua. Mnamo siku ya Alhamis tarehe 15 Disemba, mwenyekiti wa chama aliweza kusema kwamba usimamizi wa KANU, ukipenda National Executive Council NEC, ulikuwa umechukua hatua muhimu ya kuweza kumfuta kazi NICK SALAT kwa muda kutokana na yeye kuweza kukiuka katiba ya chama. Hii barua ni ya kuweza kukujuza kuwa kupitia kwa usimamizi wa chama, yani National Executive Council, mnamo tarehe 15 mwaka 2022 mwezi wa 12, malalamishi mengi yameweza kuwasilishwa kwenye meza yetu kuhusiana na nyendo zako na kuvunja katiba ya chama cha KANU, na yaliweza kujadiliwa kwa kina. Tumeweza kukusimamisha kazi kwa muda, barua hiyo kuelekea kwa NICK SALAT iliweza kusoma. Akiyajibu madai hayo ya kuweza kuachishwa kazi kwa muda na chama cha KANU, katibu mkuu ambaye ni NICK SALAT aliweza kusema kuwa mnamo siku ya Alhamis aliweza kuhudhuria mkutano wa chama cha KANU upande wa Nakuru, na hakuweza kupewa muda zaidi wa kuweza kujieleza. Nilikuwa kwenye mkutano, niliwauliza maswali ya moja kwa moja kwamba iwapo tutaendelea na mkondo huu, wateja wetu wataendelea kutukimbia, bwana NICK SALAT aliweza kuhoji. Bwana NICK SALAT aliweza kudokeza ni vibaya sana kutoka kuwa na wabunge 40 kwenye bunge la kitaifa miaka ambayo imeweza kupita, na kupungua hadi wabunge 6 pekee mwaka huu, mwaka 2022. Hata hivyo, bwana Moi aliweza kueleza kuwa malalamishi yaliyoweza kuwasilishwa kwenye usimamizi wa chama cha KANU dhidi ya bwana NICK SALAT yalikuwa ya utovu wa nidhamu, ambapo alikwenda kinyume na katiba ya chama cha KANU katika kipengele cha 34. Kamati ya chama cha KANU ilikubaliana kumtuma likizo ya lazima bwana NICK SALAT na kuacha kutoa huduma zake kwa chama kama katibu mkuu mpaka kesi iliyoweza kuwasilishwa mbele yetu iweze kusikilizwa na kuweza kuamuriwa, barua hiyo iliweza kusoma. Kitu ambacho mpenzi mtazamaji wa Taifa Trends kimeweza kumfanya ama kimeweza kusababisha bwana NICK SALAT kuweza kutolewa kwenye chama cha KANU mnamo wiki iliyopita, kabla ya Raila Odinga kuweza kuandaa mkutano wa Kamkunji, bwana NICK SALAT aliweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba chama hicho cha jogoo hakitaweza kuitikia wito wa bwana Raila Odinga wa maandamano, na badala yake wameamua kama chama cha KANU kuweza kuingia kwenye serikali ya Rais William Samoei Ruto. Ni kutokana na nguvu zangu kama katibu mkuu wa chama cha KANU kwamba sasa hivi tutakuwa tunamuunga mkono Rais William Samoei Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza. Hatuwezi kubaki kwenye muungano wa upinzani kwa kipindi kirefu huku wenzetu wanahama Azimio Moja wa Kenya, NICK SALAT aliweza kudokeza katika mahojiano wiki iliyopita. Je, mpenzi mtazamaji wa Taifa Trends, wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na haya mambo ama kuhusiana na hii sakata ambayo imeweza kuzuka ndani ya chama cha KANU cha jogoo kwamba Gideon Moi ameweza kumtimua NICK SALAT ambaye ni katibu mkuu kwenye chama hicho cha KANU, huku katibu mkuu ambaye ni NICK SALAT naye akisema kwamba na yeye ameweza kumtimua Gideon Moi ndani ya chama hicho? Toa mchango wako wa maoni mpenzi mtazamaji kupitia kwa kitengo cha commenting section, na ningependa kuweza kukujuza kwamba tunazo zawadi kochokocho kwa wale mashabiki zetu ambao wanazidi kurejea hapa hivi kuendelea kutitizama. Tutatoa zawadi zetu mnamo tarehe 23. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi. Langu jina nafahamika kama Sauti ya Taifa.